Kwezi wangalizi wa tukufu wa hii Mwongozi FM tosa na salamu rehema na amani na zimwendeleni heni mahalika uondo mjihunrao hama kawaida ri wasuli ula mpango hatu kau ramba na rihe na rihadisi no avanzi usiku wa leo ri wasuli haruma monuma e karamba monuma nga mwana wa mwanda mwiko nga mikaribu naye Maître Hilal kwa watu utujua Maître Hilal henu tumjua uo shababi kau hazo la jumeni haizo leonga mjua mdekuvre wani wei mkombe mengoni mwa kombe wa he le jimbo la Shkomor bal daimi ambao folkloric yani da wan kozi ngara lino guitar sesh hai zo sko leo rimaswili rijeri hadi simbabi la sina ye mwishie le jidahai mone utale wa he wa he maya heli ya kodi semaya inu de mana ramaswili sha kabla rejanja ngome hadisi ngani mniko dakika ya vehe salamu nitukufu ikao lingana na nyi tsani mwandiso njia engerjeri njia mama hadisi mnofu nitukufu salamu alaikum yes alaikum salam Nikae salamu wandu warangali yao hili jeli Zana ninga li Mubishilo maragaranzi Zenga weza kule nungu mbili no Ho nungu ronzeze fami no jeli hadisimbari Hakika Yonde za hanendo kwa mshukuri yo Izankala vili ya Ambihoze salamu za hamu so me Wala ondu kwa warangali yo wakati wunu Nwajura ngali ya bada ya basa Marhaba Nungu hili za Marhaba mtukufu wali kubalia Rijeri hali Zimbabwe Hawkaya inu bahati dhahabu Dora ihunda nawe Rijeri uparisa sikuwa leo Rihutahara nzihale nondondo Shai nafasi kija kwa shindo muha leo shini uparisa Bali uparisa niligita la dhahabu lao Talimu Mtukufu Rijuanza rijue Imiziki Kuizia ungio Ani kutu iwaza kai muhansi shaheni wojo uzifanya baishe ujuhundunga we mshanani wojo uzifanya iyo ni ambao luwaziri mbahi nukao ngoifanyu hamaesha inu ni ambao travai yani haziala miziki yojo ka travai bali yojo ka luwaziri bali yojo ka zombili luwaziri travai mtukufu ngarijoka miziki nuhi anisa hali nonondo mahindini wanise miziki Miziki nkali mishirangi lo jimango ndongo Mpika lise Sanisa ndo katuwa liswali Wakatuwa liswali Donka wala tumakao sezon 75 Wondo sukuna kwanza mche jimbo handani Bese 76, 77 Shama Ha problemu za jiri Sika oblige nzi Yoko kana mami nga vima katia Wakatuwa sikana pepele 16 ans 16 ans Artiste confirmé. Non. Il est déjà debout. Il est déjà debout. Chahouka ou disant. Chah déjà ce qui vous joue. Non, car des mondes chez Jimora de Komo. Non. Ah, yani il a maya ou rema les guitares. Y a kaya sa ya wahi azu ya non. Mbamba, je sais ya quoi. Ah. Il est déjà. Yohan disait musique qui nous ou la dahoni wa zirenge je wa katwanja ma ila musique. Il n'y a pas de problème parce que je suis en route si je na malaisie même. Je suis en train de me faire des choses, je suis en train de me À la fois, bien sûr, je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des sports. C'est pour ça. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis a joka hula komori ha sotan e kawe shamroa e mana ha mangoda fela muziki ba no kusada shioni jango juha na gitar ya una ani kasjaka na wana makalima jawao no kasjaka taki to chiko tabisha pasu ku chiko na likuli la ladimu uru ha bu jaka na dia tsali la shabo dudahoni no ni nafanya sport ni fanya muziki bon ni shanja kana dia tsale joko hatu joko wa shangai kabanu ya dungu biabi
Yo uhandi saha umtukufu ngarwana uka wewe guitarist haswa ndani uhandi saha mao rema au uhandi saha mao heza uhandi saha namna je mao jonda to slamu le guitar handani imbe shobo na shifundisha handani siko fundisha harmonika namdeni abongo no siko handani na kwanza mchile jimbo hilo nje kwa jorema guitar lewa si tungu si wono fundu wangu ambila wangu mjono nono wangu pengwa mjua wangu Oladi yaka ulembe ni gitar. Sha wakati wao dija si tungu jimbo, alafu si kani harmonika. Atarendo la duko moja, kwanza ni kafanya la bihe chele jimbo sha na problem tekniki kwa wazee sana juu ambaba ano, si complication zii. Après, lisi 5 ans après, dina kocha jimbo la duko moja. Donc kwa wazee uzani 80, abole jimbo na alichadani, lisi bala si 1980, kani bishira ngiro jimbo. Mtukufu na reje lingoni mbabititi Rielewe nonondo Ukahurono sokatawe, ukaujua ure na harmonika Ukaujua utunga na jimbo raranzi Wakatindini wajihisu kama nga wena tala yo sokansi utunge jimbo raranzi Ukangari chukaini mre tsojo utunga jimbo bari mwa Minje poro kane fikira Utia jimbo la duko mwa Ando tsotunga wale jimbo wilo keni No, si So na Si nsujua ijana mnaje, sinako njua mandabo kati ambakabi, si juu natala ushina tunge jimbo. Shansu otunga wala hile lafutika na manzana kutuwa para Umar Burhan, kukongi ngazija. Halafu, hile ya konensiti atani nati jimbo la dekomoro. Shatika nafika, sutsabuhoda honi. Hile jimbo lako litunga, utuwa litunga haweche, zifikira za wani? Hamiche, haa. Mshulele jimbo litunga handani. Ngono tia hangu pasiki ngono ya kibushi hini. Ngono shamina kote zeparuri njenti. Alafu ni lijimbo na tunga. Yani mbono hii husaidi ya plasma ya hei. Sikiaze hidini. Alafu ni ya konambi ya kabugila kikadimumu lijilabu na demari lijimbo na dukomoro. Yewa yewa ye, ndia hendo na dukomoro. Ndia tahaye. Ya tahaye randevu. Mwana za mazahali niso henda siyama kachaka komplike. Niso na bale mandute jimbo. Oleo nusharifu bale mesi mnumrimo wa nadiyo. Wa ufanya njistrema. Ye hermari jimbo la mandu wale tunga dali. Kama wazumini wili nafuka di nzime ya kika hakika nivea ya maruka nzari wanruwa hisi yoni lejimbo lejimbo na litunga handani chivyaka beshe njwe le shirano no pabwa msaoze iso amata iso basa nazihari Katao watu wanruwe sawandi suhambu kalondo wafanya rongo nga muhisu kaya zifanya rongo wakati parisa haki wanruku wado fanisa haukanga mjua waka wana hilali woi mengoni muwa kombe wahe la mizika ya komori ya wole kaijabi ili mambu kaa leondo na fanya rongo wa hibenza leondo na wasuili miziko vanilio mtukufu bandi ya uhandisa la miziki mungale joka miwa mwando harumwando kawatia majimbo radio Komori
Yehula mjini wewe ukaharumashana au unatoka toujours en solo jamais de quand même. Non, mjini ska mashama ikao yupo la shamba. Mala wajani kana mazama mai. Non. Kana auladi ni asmi. Alafu ska mesha mashama asmi. Non. Yani wahiweza mpaka na majibu. Wewe mimi na majibu atora abu bien sûr. Non. Shakuja Juliani ya warume twara busha uki. Non, ska o antika o Juliani ai he folk. He folk. Les folk, coisa mais ou quase découverte. Ici, on a fait quoi? On a fait du haku. Il y a ce barin de l'île, on a dit que les jidahavo, le la soana, mamaji, ani women goni moa komorika, watende watua jila soana, warumai la musique. Wachau, zabarin wa hundriha, wa julihaniha, wa harume folk, charme to arabu, wa banda, tu d'accord, les amajimba to arabu, ani, non, c'est quoi, les amajimba to arabu, cha. Yo tika jaka ni visambo ku tika ujibwani folka ku par rapport ni twara kia suka wazi ze concerna kwa sifanya gazi tia mbile concerna za folk na kwa tika masha masha twara yani isha masha twara kwa kama nzo nelewe ukauheza la majimbo yo mjini ya hangu kompozito za hangu majimbo yunga yunga diyo bien sûr dago nyora bese yu jimuka lo mashuri Acha wa bangor ni kosi si rasona ni mimi. Yoka kwa mpango wa uraji na besa ndio anga. Ndio anga ndio. D'accord, d'accord. Eh wakati ndio shida wali nyongole ya. Ah d'accord. Okay, tidiriki. Ye mtukufu ngari joka sawa kwa karma yetu arabu. Sha il faut kundi ya kutoa. Ba de folk kutoa ni find out ndio ndio folk kundi. E faida na ndio ndio folk de hélo ça c'est dans ma concours donc à toi les amazaris c'est découverte c'est les finalistes par ma RF donc on est mouvement ma vous ne quand si à Paris ça parce que nous vous basez c'est plus la cause personne là j'ai pas qui vous les amazaris là bien sûr les séries maintenant nous jouons les bc des hélio des musiques bien sûr donc à vous bien sûr je suis congolais mais parce que titulairement le il permettait si pachia non bon donc le fait que déjà tu l'as mal au fond beaucoup et on touche farma samhani haruma et folk ou hamazel et une la musique aïe il y a n'a ça non j'ai une n'a ça là qu'est-ce n'a ça parce que à ma dire notre joueur notre joueur là n'a pas le fait qu'à passer sur joyeux dieu nous faillit non. Bon, quand j'ai des cas où tu l'as noyé, ça y est. Bon, les choses ne peuvent plus aller en gros, mince. Bon, donc comme on est censé, on a quand même d'abord. Amtukufungari joka ila miziki hu tia mabi hu bali hu uha hu inji hu shinuroze zentika hundu wazile nga sababu ila miziki hu? Miziki kajani na msafura mji haku ewa bese spondi ani tungeza na damala hu inji sha miziki si permete nga hu shama shama ore ni shani renga na damala ore ni permete bien sûr sindu sejour sifanya maesh wono Shai bila kau si fanya voyage aku akundi mspor. Ndiyo kwa mimi. Maana sisi ni mori sisi sisi seshed sisi ni darenu nundi mspor. Na. Yeye wewe garchoka muziki moderne zuzi kazi baki hula moroni. Yani mwa moroni bado kana wana muziki moderne. Wakati wanchi ya uharmoni muziki moderne mu kujaka u kabajaka mna ujalu waki. Wakima musicien wado kritiko kambo ingura noje ni kwa chaka mna u no wakati wa hapo tabashika kistian jaluzi imana mshileo zi concert na kauzi fana hapo ngabo ando atawa moroni akolo deplace na banda kana na kona na kwa fana concert wandu kao amashukuru ngwe shulo marahaba menji imana njusubiti na bakasi tu watu itsandaya wado ndunga na banda kana concert watu tu wa moroni tena
si kana concert son chashimoroni no katembo kwa msafari ni alhamdulillah donc kabacha kai wakati huo kabacha kai kistu ya jalousie ngono manamani hedi huo wakati huo dofanize konkuru salimu alisheki norika na mshindano mwema ngono kabacha kai kistu ya jalousie ya wakati mkinishani ni mbono kwa sanika tibili sonu salimu mwabori karmaze mwanezi ni dekuverta ngono donko si amado wakati wa basa ima kati huo wakati wandi sali jimbo kauli huo Lihunika pa, yani kwa watu hali jimbo liko juu sana, le jimbo la juu sana ni? Le jimbo, tika na jimbo kau bese, mina majimbo maini, tika na jimbo kau lo wasubi, yilo juu sana yilo liko li. Ah, mlishomba bidika. E juu wali tiwa le na wai tanani, bono. No. Aya, ngabo le jimbo la kadiwazi ya, de la ku wanuma boka tika na mbo. Afu, bono wazi kumateri zi kazi nji ilu chingweko sinati kama shuri nolondo bono wana yu machiwanda kwa ujo zahani mwana sababu li jimbo hilo nga wandu kawo amandi hilo mga kana mgoa ya fariki mtetambu au ikawo konserne haku ika na aktualite ikawo ika na hijini haku ya kundu sikine wakali sinu mgoa ya machingwe kawo Ya. Mtu shinda uri nike babika kadiwazi ya hiduwa nguwado uji. Wisa mtu ufana mnafrazi mzima. Kawa sitaba. Ufana mnafrazi mzima ni... Kadiwazi ya wazima ne mze. Wati umudu ya mtu yoka mjoli shere. Konyunguni kwa ujaparo kusamila. Shanja Johanza ni mwambia ya zie, tujuanzeke hakanti wanu mwishia le jimbo ilo pia, sha na mwisa mwaka metra hazamu kangu tomna mdongo mto jibu ambave, mwishie eswana ya heleji, mwawono wanadamu wala wa helu wa behawe ya mihono ila, ilande helu wa jibu wawo ya mna shombo uwa. Ngega mjohonza sami uwe ya zie, hukati uwenza hangu, tujuanza haba kilwanu hatari mtukufu, uharumaye ya miziki inu, hula mjiniye, helu wa kaurengesheha. Nemiziki hukaanzi au wakaanzi rana wakati huo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio zahani wakati huo kandani alafu amemchikamili ngono wakaoni baridia maana wakana fierti kana manao ikao tamba banga chakado jula ilali de CJ ambazo découvert ilali de CJ ngono donc kwa kama mimi kana kwa ya umji ngono alafu azaze haina wakati na jobo tasi ni jimbo langu lote ni potas kwa asubuhi bala maana ile ni jimbo kwa asubuhi ndio chusondolo le kole ngono alafu ikana pilika popular ani majimbo kama hiyo wakati huo shadi ni jimbo kwa haina wakati potasi ngu haina moto ngono haya ije wakati ni si fanele jimbo la hivi sio ndio sio ndio kabisa mimi ndio wa handani au wa pili wafanele jimbo hili ni baraka kati ya hivi ngono bese kao ila huwa fat kati wa kati nje kwa handi bese sika wa pili ngono atikana injini sela donc mchiko akana fierte sela kama kana mwanao ngono ye haruma ye tarehe kao wakati wangu gela muziki ino yani shahumar kiendini yani harumaza nungu kawu zufanya plezirundu ni yani mwagadili suafi ya kwa ya kawu jundu wa mwa
yazima mubanzi uno ngo ndino wafanyiriwa wafanyia wando kawe roho yawe ijibe de ihadani yonziro ngono parce que wakati kao kama nenda majungu kange na succès ngona ngo mbili somu potea ngono parce que kama gapato kana gross tête zila za kwanga obu hashitwa no alhamdulillah nje kana e nje ka helio antikane maste yangu ngono kama singa jomba kasi kama jewili ngono maana wakati wa basi na ali c'est tellement différent maana e periodio gajaka wenji ngono donc arama munji kwa samzima wa ili chapa sa presque je suis même master ngo wenji ngo wenji donc haina wakati kwa arma arman armanti njikundua na wani watano donc kwa armanti ama komoro donc avo je suis tellement kali ka haju ngono chapa au moins on avait les pieds sur terre mtukufu rihana kalimatale kao sihanzo hamboka ya mbanzi shofera mrampira wa masusu ukaya wamwe janibu amshukuru mizi ngumu ya kana meli janibu ni maana sina na hamba si jamaa dini ngono sikafanya mimi mdukao ama kasi ndo malaise kasi jamii si vurumsi na misi lewe non la plupart des musiciens bon yo hindi donc ama na bakawa si ni tentation que jaka wa alhamdulillah donc on jaka ndo dingo parce déjà ça makasi ça ndisambe box kango wanu la dima wo antrani wa tujana donc kampo ili donc on jaka na matsanzi wa nadamu donc on jaka na pezo la dima jitope ili na fronte tempo bon donc voilà parce que nemalezi il permet si edini que il permet ja de changa mjokaya ukaya bandi ya ukaya shantweri kauka uhezambo kana jijema wambo kaujibiwa wambo mjoka uwandu wa mara wa kemakati ya uwandu wa zizahatu uwezebarua waka uherea uka uzipasa zibarua chika supasa chika wala mungu hapu nao ni hatafsiri ukaya badu ya hasiu yu kweli yu na mna usheto ni mbaru ukaya sheto ni yu yohanza ya fure mungu mtukufu na riro harumale suala hilo sheleka madamu ajaha wano vana watirijadori imani ngarichoka ya wakae hazimu madamu hailungu yona yotso ngeza mrojwa artisti wenji mroha dungo ya miziki makati yayo ya artisti ya kahujiviando wakati za maju bensuro mjusukutina mekaya wasi utopo magusa di maliamir izamaizo ngono ndwa chatamjwa wone promotion yaho ni promotion ni promotion mvumbuo kabia ya salimu kaba baba nusona mbia ye abusikane referensi ka bushia abushia tembe kaunde mngono ndo kafanya site ya kunifanya nini naam baus kuna kawanza ni nache jimbo la handani sendo hahe ngono naam na kwa pnao katuka baje ka gitar kama sindo gitar sika je pa ndio katu yewa quand c'est tellement la roue pour sa guitare à la fois quand elle est là la zibe la guitare là à la fois on a problème technique quand j'ai passé la guitare on a marqué c'est obligé de venir d'attendre mais j'ai 5 ans après ni la cochine ni la tchimou la bicoune bon mane za mezo kabaje ka guitare ile jumbo wewe kuja ka ulionoka na ntoli rumia system ya guitare abu wandware meze ngomane no tikadema jimbo atoraba angusha hiyo katio ikavumbua ngozahayo maana wakati period ya diswali unakodo vumbwa simajimbo ya sheri sha hamali jimbo latengezwa wa juha ranzi botasi shone de mivade ngono doko ngozahayo wakati wa diswali wa period yono ko insiti ndo fanya hazi yani sheso nanzo nonese yani le jimbo baada ya kuja parcel la gitari kazi jaja idokani bona mtodana li rumia system ya tora bono mwimuli lirohe no ani wewe huba ya kukoriki lika baki wala kama ndido bana to wakati njo shule ni be wala nje kana fikira sikane maji mwangu atora au shaje kana fikira kama ni kao useni kufanya jimbo ni wala ma chapa tora bu wakaema kati yao ye chanteur ka haka hujibi makati yao chanteur ya kongibi yako ya kauni hindini domina su na so sko luchi bwana hapo na unalobi
Karni na karni za Tora bon za musique Komori. Chaola homi season des années 2000 ajaba badiliha nyumeni yani kwa couple back za zuku kurengejo le panzalila. Yani le panzalila la heze zuku. Yani ya wandu wa rohama ila tradition ya Komori. Yani ukawa hii ushanga ukawani il a torabu ya Komori au ila miziki za Komori ndio yatawe au no njashanga ya parce que bana haina makati haina periodi bana haina makati hayo ngono abasani shanga yao mbali ngono parce que ndio ta wakati ndio ta sisi hama ila tradition ya hatu yo hama ngari muhao ngono ndijingali jinsi pibu hakuno bonze para porne hatu ngono abasa fanu na chamboka ya quand on a joué presque imagine ya avasa tomaka avasa katulo no imagine ba torabo basanga djibazi haku desina ngono za Dar es Salaam ngono atisho torabo yiti akajisho la ngalio huja sha umwe kanai identity hatu joka ino torabo ya ki ya ki hatu differentiate djimbo la shingazi jana na djimbo la shi voilà sha basa kono za ngalia hina mrufa no djimbo ngusho wala fana nga kop ngani sisi ho daro kope nga kope yao integral mana shabano mana damu kamu fanu jimbo la demu duje spire duje spire na jimbo shasi chorenga pia ngono shi chorenga pia ni jali ndi shai ka chuzi ya kapa san fanu shia jimbo hula u je spire ufani jimbo la ho sha la fende wata wakati ke jumu shika bisi ila mbatu wa watu kana kana kuhu abasani nishanga yao shai za maheze zukuzila sha tuju ila tura wakati mtoka ujwa kazi nuzukuzila ya uwa koto uweza sha wakatulonu nga shanga zombali quand on zegale presque baissé presque 70% ma jimbo ya trobulu abasa ndukono kama jimbo la bonzi ya nwalo nga jespiro ako nao nunga sna ya hatu kama ujo shere ya fanyazi wala tunko nga joka ya mwisisoni honu wandu wa shewa renge kabilia na rejimbabi dingoni uharuma ye wakati wa selima ya mili waja wandisa wanashe wandisa mzaza hatu shamsa dafu na Zenaba Ahmed wakati ila wewe muziki wewe huirenge je ukamegoni mwa kono kwa na Sheikh Jabid Waheze au huwa nika mjiliwa kontesti ka ujibi na sika ujibi wa nono mana ndiheli yo sisi kana to joshi la ni ani injina kwa siche kama se peti kazi tisa sawa wana washingwa hezao alafu kwa mwurso baka mpaka ndo wanao mbebasi no kontrere tunu kabo on a acheté de leur côté la dima va ou avance et va ça bon donc j'ai ni chaga ça quoi pour compter comme j'ai dit regarde jo comme j'ai ni hanu za la tije huiko on gasi na mzaza hairia mahairia mahairia kwa jana jimbo la bora lila wengi wa tv wa wafurahi wewe kwa tu mishani sio zale mwana hairia baraka kwa jamii kwa kama kwa ile jeni mtune mna guitar session si rikane projet ndani na sha bahati mbizi just for share and your why sha kana fikira zo fanya zawadi yani ye hadisi ile wewe hadisi wewe hadisi ndo ndo ndani na ye kane projet sha ye kama mbono ka hajo shinda ya dunge for kwa maye bien sûr ewa bien sûr mana bala yesu nsikabani ndio wanu kwa tumjua kwa nunga mjoka hiyo zema jimbo ya Idimbas shabale na mbawazi ndika wa yushiria hezi ya wale artist kwa siste mbona artist tako ye karemesha ye artist ula mara zdamba mbono donc abo mjoka ila si la fami ya mbono donc abo la zdamba wala atu lengera mzizahe na mtukufu ngari juwa waka wajawu rijili wani wanasha hatu wa bahayi kaungwa hezao nononoro wewe haruma zaza na samra na asna jo haruma na shwa mkuwe hujibia kama shwe sauti nda mbibu haruma wara no masha Allah mjibu wanao antipia mjibu wanao antipia sha ikawo yoni hizini haku ori wa
Mrati rahai jarambi ambavi
ovuso ye nyora mtukufu ye nyora yumishi ya omahauno huyono je namne kaundo ya rengeshara nzo mahandu hata hure finali utsa wanobi koma wewe ranzo mahandu huka usutene na miku akuwa tuto kaundo wa beko mimi ya hana nido tushukuria ranzi imana nungonuka basanfu kabise masiwani wanduasa walamuma wanunga one valera ya miziki mana ambazi na tekeleza handa niyavo wakatu hatu wakaisi dekuverta mwono bese njusupi na baka ini bese nga wabili e dekuverto wakatu hiko duu ufadwane duu ganizwane erefi shapasa alhamdulila kwa mundi hawa wanadamu ikawo mwa makonsianga ujuka armansi la dimaba kia utamaduni mwono alafu yomonuka yunga yungu haku alafu tiono ye namna na ulati na mdungono ma professionnel wa kufanya hazi kamra one ma picha mgono ye organisation mgono ka mgono ani c'est tellement différent mgono mgono ka mali so alati wa sili unu Faransa alafu ni nene ya mshukuri yo paske yunga yungu halisi halisi alafu jibule su alalaho au début mitika wana wala wana mshi Samira wanani naka umuona hapo sha ranzi jana tsiwono la black ibu upando hangu zinanuli mbavi namna washinda wagata wa distenge wa hili Samira mjoka omandoni eske ivoi uhadaya hukari wono kaya umandoni wafanywa audio yani hafanya li jimbo lika unote hala jimbo yalifanya haritrema sha ahunu wakati rejaresha ze live za hae usanteje leji na mwaye wala yoni mana kaulina kau shanje fikira nao abona una live nao gono mana kaula play ngabo yu la fahid sena franchement mashallah sha abona una live yona una jana sono ibu yani ibu mnikano tindi ni hapo yaka ani shahu marke hindi ni ani huono le jilika wewe timono wa correct akaka jao gaja bweza hata mna santi mna hijina mazinoti ngono haka kare nam ada ngi ngona message wa tonzo ni ke ma organisateur ujanzo wambi yeje haruma nsavu wa madazimu wadozi fanya playback halila wadozi izifanya live hili wa washinde wa distengendo ze nanongo mi ranzi hale mi kontra playback yoti playback yu kache paro n'importe kache paro nambia nongo paske deja katina kangazi chenga loteli kawa wani propose ni fanyo playback njambo njaka kubali paske deja ilamu katsona ye talahe mwane damu waye sha en live ilandu ono kai mwane damu mwane playback wando jocha nongo isi njingo wa studio rejeza ufane sha en live yondo jocha nongo neke mwane damu ikweli ngena ndine talampia mwako ambiti ono kai ya en live parapor na playback mtukufu nga waru hao kritiki zinji o hausu ye live ina mne kaundu ya fanyishia ya nwaroka ukritike shande ma musician wewe ngo njibabi ya mekritiki yo ukazi nungu kazicha kaza kazi ya nororo ama ma musician yun tina ujo unje paske mami la confiance ni wangu watala mwakao paske wala si mbaza wangu basi mwono bana kabana nungu sisi rihana li mbwa hilo ngono manela mkabasi manela mulu parfait ngono haina fana nungu atashitri kujunda wanduwa kritiki sasi kuna paroshi ina hizo nchema ukritike yani zoni nizizia msomo hau iforizi wanuwe kritike hana mnambili mkabu kritike hapa sana kwa nika humo mkabu kritike kau bishi manela mwela bishi afana nungu joha hau ingonisha tuniko jumkritike mshaluzi mkabu kritike kau ngone yesu kia mwana damo bese kawa ye mwana damo kako liena yena injini njema kwa jomba kabala wala haka wana nungo bese ankritike bese mwana tina uzerepete sena ngone mkabu wana damo kwa balize kritike mkabu wana kwando uzerepete yewewe kutu yewewe harma ye yantanke fundi mkarumia wabaha bada we fundi wewe kutu wana kritike ikawo ibidi uyambe hili wajujua uwenjeza uwono kambo yeho juu wapare prive kambo juu uwambi yeyambe se
Maintenant, critique parce que même la confiance n'est majeure. Voilà. Ouais. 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 Marahaba wangalizwa tukufu wahi Mongoze FM wa kumatulilia Master Hamid Kansira Harisinda sina Metro Hilali kao ngamumjua uinjini hanyi mtukufu ngamuna suwali kao njahuzi sana Hilali inu uno onde sene au linu lamba bana mzati no normalement mipora Hila Ali Hila Ali Hila Ali sha bien sûr ito wano tumpara Hila Ali. Donc qui Hali, qu'est-ce que Hali quand tu as toujours marqué Hila Hali quand tu as toujours joué? Y a Hila Hali nous déjà au catwalk des artistes, y a où Razi autre chose? Au catwalk artiste? Ouais. Au copain le Hila? Ouais. Chaque on a visé on dit Hila. Y a où Razi Hila le oui? Oh, mais c'est super bourrin. D'accord. On dit mon grand maman fondue. Y a où Mika y est dans le voilà parce que mon maman fondue a il ambilao, il a su mettre guitare. À la fois avec Bourhan, si on dit Djao là-bas, ça fait 14 années. C'est facile, ngarjojari zisome wakabano wakati ikawa ngari hadisiwa zonzi rohombu nardi akaze matohuni asomezi kumateli ngamjuri samie keicho kanka na suala wakanza ruzise fundi ambise ngarjojari domu zisalo halafu rimambi yesha iyo tu venza uwe tu kiburi ukakarja mjibuni wakati mkahanza mjue zenrongo umauzisa haizo kabla reja mratini ngamuniko metra ya rilahe hamna sauti wangono na gitari hili jojo lahana atosukua sasa. Ewa, kabla urengani gitari au nihilu tu wabishile marahaba wala mbuka wa stahamili wa rishile wangu na wabishile marahaba menji mana nihilu wa chuka mbona nangozofanya nuhu wa stahamili wa riana mbangali yao donku wawutina na mwono kabishika juka mbutumbari rahani ja bishile wangu tsa unu marahaba o handani bien sûr no arizaya mana kaka kajazola kaka kaka basanga siba e kabla vili de mafundo atu mana de helio mana lovan zingale ki tera kote soma ya kabla vili da wala ndika o wansaidia mana je concerne na kofani je konda miche sikana sikana gupa ngo wa mikupila bese wa mwiso de mafani haundi wala ma ondikao akodungunga mezi concert zangu na batsina otimizi bien sûr c'est l'occasion bese ama mala japan ni beshi de marhaba wala ondikao wakora de komo mana kan soutenir hapo ama ndi mwana mshwangu tata wangu zina bilias bona li jamba e sino shina mo vumbo pa no pia shalo ambe kao ben ju sutem be kala de komori kama ni se la famille quoi bono kana dora de komori so kama kulando hangu kulando hatu donc na o shina maraba nji wala wandu kaka jawaira mana sino shina so site wana da man pia na kama de hedu abo kama de hedu a tikelezao am so fanya na idim titim nawa kiti abon sa soma ni wandwa ringi shido ban mana sila hamba jaju shida so ese majiba tangi ewi ya tia tia Namkera riba, c'est nouveau Katsuki, à toi.
Hazone sauka kwa wabode walunga zija, kwa wabode walunzuani, bali kwa wabode walumaore, kwa wabode walumwali, havanu waloji huwaona nao, wahadisi, wate hao. Mwenyezi Mungu na jaalie ke lejimbo linu la kabode ngarjola na lipariso skura jina, hili rijerike na kabode sonti. Pia bali hata sirlo faransari, raluwa mbilo watuka karibode vore hadisiwa. Mwenyezi Mungu ya jaalie politiki, kaone vuma wabahayu, irohe baitongeza, karitu hadisi, karitu uteha, karitu heza, karitu zina, na hizo dula juanza zibeze zilawe, ili ribwe mtanza, ribule wahezaji, wajua wahezenge ni mwe haizo, karumambi yanu kagarjona na armamada nyurajina tena, insha Allah, na singarjo mtaha ya mkombe, na mumbone romze hilali, ngarjo mtaha, rjo mreje ya baha inusari juma halaishi wo, ngarjo lo waja, numje mwejiviwa. Haizo, walamfa minkumu, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuhu.